Bow, right now in Kenya, he goes by the name Oga at the Port. Oga Obinna. Later. Later. Women can lie.
Alikuacha. If you know that you are a single lady, make some noise. If you know that you are a single and self-independent lady, make some noise. If you bought the ticket to come for this show with your own money and you are a woman, make some noise. If you are making noise and it is a lie, may you never get married in Jesus' name. Nirudie tena. Kama ulijinunua tiketi yako na wewe ni independent lady, piga kelele. Kama wewe ni mwanaume, kuna mtu anadanganya, si ndio? Msijali warembo, leo usiku tumetenga bedroom ngapi? Utaenda nyumbani, haitakuwa nyumbani kwenu, lakini nyumbani ni nyumbani. Leo lazima shuma ilale. Jesus. Nimechoka kumficha. Wapi wadendo? Kuna mrembo niliona kumali hapa. Kuna mrembo chakade, kuna mrembo ulileta hapa kidogo. Nibia kuja kwa sababu akikuja siwezi choma. Jesus is Lord, God is good all the time. Jesus. Hey. Kale mnataka kuniharibia ndoa. Jesus. Unajua ule wangu is built for speed. Huyu is built for comfort. Hini msinga ile mchesa. Jesus is Lord. Hebu tembea kidogo. I hate to let you leave, but I love to watch you go. Jesus is Lord. We Bruce funga macho. Unasuu mapa. Sasa mrembo. Mwana. Uko na chali? Eric. Eric. Fungua juice hapa inaitwa frutika. Fungua kidogo. Boss. Yani huyu ana mtu. Shida ni nini?
kwenye wivu. Yani ni kwamba na toto si toto. Kuna mbuku soko pala na nana hili. Amekuja siku na kuna kwa shimbi, wana kwenye mshika na nishimeji yetu. Atafuta kusema. Hata mbukisema ula ni wachi. Nimechoka kumfinya. Selekta. Nimechoka kumfinya. Leo msosi. Ebuwa pia umenyasana wewe. Nimechoka. Mbele nini mani. Lakini mademu pia umenachoma. Wana menye mademu wamekam. Wame relax. Umemlipia kama ba VIP. Ame relax. Anakunywa kitu polite. Atakula. Mutoke hapa mufike kwa nyumba. Ukiona kushika hivi anakwambia manyesha. Wanaume uliza sahi. Pesa inakuwa imeisha. Before mambo ichemuke muulize sahi. Pesa inakuwa. Hey! Utamekuja doa. Utamekuja. Okay? Amua ni black ama black and white. Mimi ndo nakuuliza sasa. Unanuliza aje? Nimebadilisha kipindi. Swali ni gani? Amechoka kujificha. Amechoka kujificha. Amechoka kujificha. Hey! Au umechoka kujificha? Unanitaka? Hey! Hey, Jesus. Wewe? Wenye wivu wa jinyonge baba. Wenye wivu wa jinyonge. Wapi kiti? Saidi na viti mbili hapo tafadhali. Nakufundishia tu. Nimeletea maua, tini ya maji. Unajua mambo ule mwingine ajai mlia mapa kidogo. Mwenez, pale pale mwisho. Omosh. Hapo mwisho saidi na viti mbili. Nimeletea maua leo ndio ile siku. Leo penye ni palala. Simu imejaa imehang. Watu wa no ile side ile side ile side. Ile side ile side. Organic trying to work. Jaribu kufanya kazi lakini kama hizo maua sizioni. You know I'm so excited if you don't have gas I know they see you. I'm also very allergic to poverty. Hata wewe unanitaka? Si ukuja hapa nikupange. Kuja disability is not an ability. Kwanza wacha kushika hivi. Wacha kuja hapa nikupange. Niangalie hapa. Hii sasa naipepetea hapa. Pia pia pia. Kuja. Kuja hapa nikuimbie. Twende kasi hizo. It's called Cardo. It's for all the beautiful ladies. Select one. Twin Kazi. Be kind.
jinangu ya nani? I take this humble opportunity. My pen is dancing perpendicularly to this benedicted sheet of paper. Hey! Disability mukuna mistari. My pen is dancing perpendicularly to this benedicted sheet of paper. Hoping you are fine. I like your dimples. Minikuna dimples. Sawa, ndasoma. Asante sana. Bless. Patio motion. Nice soma. Haya! Tusalimie former government. Hawa unajua alikuwa deep state, walikuwa hapo matenda. Siku hizi tunateseka nao tukisema reject. Walifikiria haitaisha. Sasa hizi pia kuna sisi wakisema mtu mastu. Hata wanyo. Yinyi ndio sasa kuna chafa. Sisi watatu nyinyi deep state, nyinyi bado mnakula tenda. Haya, tuende tusalimie wale adawaje wako kwa nyumba. Let's go.